I remember when I was dismissed, I was breastfeeding, I was in school. I was so confused what to do. But God akafungua njia. My parents, I say thank you to them today because I know they'll see me somewhere. Mr. and Mrs. Wanjohi, to my siblings, I say thank you to all because it is not easy for one to be dismissed and your family to take you up. It is not easy. It is not something that you take for granted. Ama ni lazima. Wengine wanakukashifu, mbona ulifutwa, mbona uligoma. All those hulabaloos which are not necessary. As Regina was putting it here, mental health has become a problem in Kenya today. It is actually one of the top agenda in health sector. But we could be the most afflicted with mental health. Tungekuwa tumechizi, tunaokota makaratasi huko nje, but God has made us strong. Our colleagues got infections in the hospital. Most 15 members of the union, or rather the health community, they succumbed, or rather they got hepatitis B, which you know it is not something that is small. If it would have been an opportunity for a women rep, I end up party. And I always go away with this point. Kama women rep angetaka hiyo siku kuharibu maneno, angerauka huko asubuhi yake saa mbili, kwenda kufanya zile mambo zilikuwa zinasemekana ndio anatufanya tunagoma. Lakini sisi hatukugoma kwa sababu ya women rep. Na ndio Regina amesema Mungu aliye juu na ndio maana tumekuja hapa leo. Yeye tu ndiye anajua what happened. And he alone in his time is going to make justice flow for us because hakuna kitu hatujafanya. Tumeenda kwa koti, tumeenda kwa PSC, bado tumetoka, lakini mbona Mungu amefanya tukue kwa hii wakati na akatupea neema tuweze kukua strong hadi saa hii.